Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Karibu kwa masomo ya Misa Takatifu, Alhamisi, juma la 13 katika kipindi cha kawaida, tuko mwaka B. Somo la kwanza, Amosi, sura 7, mstari wa 10 hadi 17. Nenda, ukawatambilie watu wangu. Somo katika kitabu cha nabii Amosi. Siku zile, Amazia, aliyekuwa kuhani kule Betheli, alimpasha habari Yerohoboamu, mfalme wa Israeli. Amosi, anafanya fitina juu yako katika nyumba ya Israeli. Nchi haiwezi kuyavumilia maneno yake yote. Kwa maana Amosi, amesema hivi, Yerohoboamu atakufa kwa upanga, tena Israeli atakwenda utumwani bali na nchi yake. Amazia, kuhani huko Betheli, akamwambia nabii Amos, haya mwonaje, nenda zako uikimilie nchi ya Yuda, ukale mkate wako huko, ukatabili huko. Usitabili hapa Betheli, kwa maana ni patakatifu pa kifalme na hekalu la ufalme. Amosi akamjibu Amazia, mimi sikuwa nabii wala mwana wa nabii, nilikuwa mchungaji na mlimaji wa mikuyu. Lakini Bwana amenitwaa, nilipofuatana na kundi, Bwana akaniambia, nenda ukatabili kwa taifa langu Israeli. Sasa basi, lisikilize neno la Bwana. Wewe umesema, usiague juu ya Israeli, usitabili juu ya nyumba ya Isaka. Vema, lakini Bwana asema hivi, mke wako atajifanya maraya hapa mjini. Wana wako wa kiume na wa kike wataanguka kwa upanga. Mashamba yako yatagawanywa kwa kamba ya kupimia, na wewe mwenyewe utakufa katika nchi najisi. Naye Israeli atapelekwa utumwani bali na nchi yake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura 19 mstari wa 8, 9, 10, 11. Kitikio ni mstari wa 10 ba. Kitikio. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Sheria ya Bwana ni kamilifu, yautuliza moyo. Maagizo ya Bwana ni imara, yamleta mjinga hekima. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Amri za Bwana ni za haki, za ufurahisha moyo. Agizo la Bwana ni safi, layatia macho mwangaza. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Uchaji wa Bwana ni safi, hudumu hata milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Zatamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Hukumu za Bwana ni kweli, zote ni za haki kamili. Mungu ameupatanisha ulimwengu na nafsi yake kwa njia ya Kristo. Akaliweka neno la upatanisho ndani yetu.
Somo la Injili, Mathayo sura ya 9 mstari wa 1 hadi 8. Wakamtukuza Mungu aliyewapa watu uwezo mkubwa hivi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Wakati ule Yesu aliingia chomboni, akavuka tena, akafika katika mji wake. Huko wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Yesu alipoona imani yao, alimwambia mwenye kupooza, "Jipe moyo mwanangu, umeondolewa dhambi zako." Hapo baadhi ya waandishi wakasema mioni mwao, "Huyu anakufuru." Yesu alijua mawazo yao, akasema, "Mbona mnawaza mabaya mioyoni mwenu? Je, nilipi jepesi zaidi kusema, umeondolewa dhambi zako, au kusema, simama nenda? Basi, mpate kujua ya kuwa, mwana wa mtu ana uwezo duniani wa kuondolea dhambi." Hapo, akamwambia mwenye kupooza, "Simama, jitwike kitanda chako, nenda nyumbani kwako." Akasimama akaenda nyumbani kwake. Watu walipoona hayo, waliogopa, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu uwezo mkubwa hivi. Ni Injili ya Bwana. Sifa kwako e Kristo.